mwema. Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema na wote. wakati wote. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ulinzi ambao anaendelea kutupatia katika maisha yetu. Na nikualike wewe mtazamaji na msikilizaji unayefuatilia vipindi vizuri vya Bobea ya Dikoni vinavyoandaliwa kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato SUA. Na siku hii leo nitakuwa na wenzangu ambao tutakuletea wasilisho hili la Bobea ya Dikoni. Ninaye Yasinta, tafadhali funga mkono kidogo. Tunaye Makolo Buluba, lakini tunaye Eriko Sanga, tuna Petro Eric na mimi mwenyekiti ni Jessica Mjema. Kabla hatujasonga mbali, nimwalike Eriko Sanga atupatie ombi. Basi natuombe. Asante Mwenyezi Mungu, tunakualika masaa ya Bwana tunapochunguza maandiko yako, wewe pamoja nasi na katufundishe kwa imani, tukimtoka pamoja nasi kwa Yesu Kristo, amen. Basi ni kushukuru ambayo ulitufuatilia Sabato iliyopita tulipojifunza Yoshua 7 na Yoshua 8, na siku hii ya leo tunapiga hatua kwenye kitabu cha Yoshua 9 katika lesoni yetu nzuri ya Bobea Andikoni. Katika utangulizi kuna kichwa kinachosema kukumbuka makosa. Kukumbuka makosa. Nikukaribisha Eriko Sanga kwa kutupatia maelezo mafupi. Asante. Katika somo hili la 9 ambalo nasema udanganyifu wa kufisha, tunapoichunguza katika kitabu kile cha Yoshua ile sura ya 9, tunapata kisa cha wana wa Israeli ambao walikuwa wakiwa katika kuingia katika nchi ya Kanaani, na wakutana na watu ambao walikuja kufanya mapatano nao, na ndio maana tunapata udanganyifu wa kufisha. Walikuja kwa udanganyifu wakiwa wamevalia mavazi ambayo yalikuwa yamechakaa, wamechukua mikate ambayo tunasema imechacha, wakiwa wamefika ili kuonyesha kwamba wanatoka katika nchi ya mbali ili kuweka mapatano ya amani na wana wa Israeli. Na Yoshua na wazee na viongozi wa taifa la wana wa Israeli waliweza kuwauliza, je, mnatoka wapi? Wakasema natoka nchi ya mbali sana. Akasema huenda mnakaa kati yetu, lakini haikuwa hivyo. Lakini wakumbuka maagano ya Mungu kwamba wasifanye mapatano na watu wa nchi ya Kanaani. Lakini tunachokiona hapa, wanaficha utambulisho wao wapi ambapo wanatokea hawa watu. Lakini walikuwa kutoka katika miji iliyo katikati yao ambayo walidhamiria kufanya mapatano ya amani kulingana na habari ambazo walikuwa wamesikia zilizotokea huko Ai na Yeriko yaliyowapata. Na Wahiti na wengine wakaamua kufanya mapatano ya pamoja ili kutengeneza jeshi ambalo litaenda kupigana na taifa la Israeli. Lakini Wagibeoni kwa habari ambazo walikuwa wamezipata wakaona si vyema, hatutaweza kupigana na huyu Mungu wa taifa hili la Waisraeli kutokana na yale ambayo wameyasikia. Wakaamua kwenda kufanya ulaghai ili waweze kupata mapatano ya amani, ili wao wasio miongoni mwa wale ambao wataweza kuangamizwa, kwa sababu nchi tayari walikuwa wameshapewa wana wa Israeli, nchi ya Kanaani. Lakini katika somo letu hili pia mwandishi amejaribu kutuonyesha namna vile ambavyo historia za Biblia na historia za ulimwengu ambavyo zinaandikwa. Viongozi wengi mashuhuri katika Biblia, katika ulimwengu huwa wanapenda kuandikwa zile sifa nzuri na njema ambazo ni matokeo chanya, kama ikiwa za ushindi au za kufanya jambo fulani. Lakini yale makosa ambayo wamekuwa akiyatenda katika nyanja zake za kiuongozi, wamekuwa wakitumia jitihada kubwa sana ili asiweze kuonekana kwa watu ambao anawaongoza. Na kwa kufanya hivyo watumia watu mashuhuri, waandishi wa habari huenda kuweza kusambaza na hata kuongeza chumvi kwa yale ambayo kwa ameyafanya yenye mafanikio. Eriko, umeshawahi kusoma shule ya msingi na Naam. Na unakumbuka mchapio gani ambao ameshawahi kuchapia mwalimu gani? Ni kweli ni mingi sana ambayo ya kuchekesha pia wakati fulani. Kwa sasa huenda sikumbuki, lakini tulikuwa tumecheka sana kipindi hiko kwa darasani. Ninataka nisemeje? Ninataka kusema katika utangulizi kukumbuka makosa. Hata kwenye mahubiri yetu ya siku hizi, yani mchungaji akichapia kwenye ibada kuu, yani hiyo ndio itachukuliwa. Na hata wengine wametumia mitandao ya kijamii kuposti vile ambavyo watu wakubwa, watu mashuhuri na watu maarufu wamekuwa wakichapia. Lakini ninaipenda Biblia Eriko kwa sababu inasema Biblia ni maandiko yaliyovuviwa na Roho, yenye kusudi pana la kuwafundisha watu wa Mungu wakati wote. Ndio maana Biblia inaweza nikasema ni kitabu ambacho kina ups and down, kina kupanda na kushuka.
kuna wakati inakuelezea ubaya ubaya ubaya, alafu baadaye inakuja inakuletea wema. Kwa hiyo ninaipenda sana Biblia. Amina sana. Sawa, ninapoongezea hapo kwenye utangulizi, nikukumbushe tu kwamba juma lililopita tulijifunza kuwa wana wa Israeli walienda kuwapiga wale watu wa Ai waliokuwa wakikaa milimani. Awamu ya kwanza walipigwa. Kosa lilikuwa ni nini? Hawakumuuliza Mungu, hawakumtanguliza Mungu. Lakini awamu ya pili waliponyenyekea, basi Mungu akawapa ushindi. Kosa hili limejirudia awamu hii ya hawa wageni wanaokuja kwa Yoshua kuondoka, tunaomba utusaidie. Hawakumuuliza Mungu. Anasema Waisraeli walisonga mbele bila kusubiri kupokea mwongozo wa Mungu. Laiti kama wangemuuliza Mungu, labda hawa watu wasinge wadanganya. Basi nikushukuru sana na kabla sijamkaribisha rafiki Petro kuelezea kipengele cha kuheshimu ahadi za pupa, ninaomba nisome maelezo katika lesoni ya Bobea Andikoni. Anasema katika visa vingi vya kusikitisha katika Biblia, sura hii ya historia ya Israeli inasaidia kufundisha vizazi vya baadaye hatari za kujitumaini. Yes. Hatari za kujitumaini. Kwa hiyo hata sisi vijana, hata wazee, hata watoto, unapojitumaini sana, unapojitumainia sana kwamba unaweza, unaishi kwa uzoefu, hiyo ni hatari. Biblia inatuambia hapana, tusiishi kwa mazoea, tuulize na tupate mwongozo kutoka kwa Mungu. Basi karibu Petro. Kama tulivyoona katika utangulizi kwamba hawa Israeli chini ya kiongozi wao Yoshua walisonga mbele, lakini walisonga mbele pasipo kuuliza kwa Bwana. Na tukumbuke kwamba walipewa maelekezo kwamba kwa kila jambo wapate kumuuliza Bwana. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu 7:2, maandiko yanasema kwamba wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo waondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao. Tunaona kwamba Mungu kumbe alitoa agizo kwamba wasifanye agano nao wale wa Kanaani watakapofika katika ile nchi ya Kanaani, wala wasioane nao. Lakini tunaona hapa wamesahau hata haya maagizo, na kwa wakaenda kwa pupa pasipo kuuliza kwa Mungu. Kwa ushawishi wa Wagibeoni wakafanya agano tena kwa jina la Bwana. Na pamoja na kwamba wale Wagibeoni walikuwa wamedanganya, lakini kwa sababu waliapa mbele za Bwana, pamoja na kwamba kiapo kilikuwa ni cha uongo, lakini kwa sababu ni akina nani walioahidi? Walioahidi kufanyaje? Umesema maana waliahidi. Kwa hiyo ahadi umesema kama ni Wagibeoni walioahidi? No, ni Israeli walipokubali kuapa, pamoja na kuapa kuweka ahadi kuwatunza wale Wagibeoni. Tunaona kwamba pamoja na kwamba kiapo kilikuwa kina uongo na kina hila ndani yake, lakini kwa sababu jina la Bwana lilitangulizwa, basi pamoja na kwamba kilikuwa kinaleta hasara, ila ilibidi watii hicho kiapo. Na maneno haya ukisoma hata Zaburi ya 15 na ule mstari wa 5, Zaburi ya 15, neno ambalo linasema kwamba hakutoa fedha yake ni 4, machoni pake mtu asiyefaa udharauliwa, bali waheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Kwa hiyo pamoja na kwamba kile kiapo kilikuwa kina hila ndani yake, lakini kwa sababu waliapa kwa jina la Bwana, hata kama kilileta hasara kwao, kiliheshimiwa. Na tunaona kwa namna hiyo Israeli wakawa wamefanya kiapo kwa pupa, lakini kilikuja kikawagharimu wao, lakini pamoja na wale Wagibeoni. Wanasema ahadi ni deni. Unalizungumziaje hili? Si kwamba tu walitimiza ahadi yao ambayo waliwawekea. Ilibidi watimize ahadi kwa sababu waliahidi. Na pia hiyo ni fundisho kwetu kwamba tunapoweka ahadi tuwe makini sana katika kuitimiza. Je, tunaweza kuitimiza? Na je,
hii ahadi unayoiahidi inampendeza Mungu? Unaweza kuwa umeahidi lakini ni kwa hasara. Je, utakuwa tayari kuitimiza? Kwa hiyo kuweka ahadi inahitajika umakini wa hali ya juu sana. Asante. Kabla sijamkaribisha Yasinta kusema ukweli, ninaomba niseme kwamba usitoe ahadi ambazo hauwezi kuzitimiza. Unapotaka kutoa ahadi, unapaswa ufikirie uwezo wako, unapaswa ufikirie ule muda uliowekwa unaweza kuitimiza hiyo ahadi, lakini unapaswa ufikirie kwamba je, Mungu anazungumzia nini juu ya hii ahadi ambayo unatamani kuitimiza. Kwa hiyo usitoe ahadi ambazo huwezi kuzitimiza. Karibu Yasinta kusema ukweli. Kwanza inazungumzia kwamba ukweli unamweka mtu huru. Sababu tunaona Wagibeoni ambavyo walimwendea Yoshua na wana wa Israeli na wakawa wamewadanganya. Tunaona kwamba waliishia kuwa watumwa wa kupasua kuni na kuteka maji kwa ajili ya hekalu. Lakini anasema kama Wagibeoni wangeenda kwa nia ya kweli ya kumwabudu Mungu, wangepata kitu bora zaidi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, tunaona kwamba hapa ukweli unatuweka sisi kuwa huru. Asante sana kwa hilo jambo zuri, nimelipenda sana. Anasema kuna vitu viwili nimevipata kwenye kusema ukweli. Kwanza, kichwa chenyewe cha somo kinafurahisha. Anasema mtazamo wetu juu ya Mungu huamua jinsi tunavyomuendea. Kwa labda hawa Wagibeoni wanasema Mungu atakuwa mbabe huyo, yaani huyo Mungu hawezi kutusamehe kabisa, yaani hawezi kukubali. Lakini kumbe Mungu alikuwa na mtazamo chanya kwamba endapo wangeacha miungu, endapo wangeamua kumwabudu Mungu wa kweli, basi mambo yangekuwa vizuri. Lakini walivuna mavuno machungu kwa udanganyifu wao, wakati ambapo ukweli ungeweza kuwapatia nafasi bora zaidi. Kwa kuna wakati wa fulani pia hata sisi tunapata wadhifa fulani, vyeo fulani, aidha ni serikalini, aidha ni kwenye madaraka fulani, lakini tumepitia uongo. Tunapaswa tuache, kwa sababu kuna mavuno mabaya ya uongo. Basi nikukaribishe tusonge mbele kidogo hapa kwenye kukubali ukweli. Tumetoka kwenye kusema ukweli, tunaenda kwenye kukubali ukweli. Karibu Makola. Asante sana. Kati ya masomo ambayo Israeli yaliacha alama ni habari ya huu udanganyifu wa jamii ya Wagibeoni. Hii ilitokea pale ambapo walifanya udanganyifu wa kuagiza wajumbe waende kwa Israeli na wakafanya mapatano ya amani na kufanya agano, na walifanya hivyo lakini kwa habari ya udanganyifu. Lakini tunafundishwa kitu kimoja kwamba tunasema ukweli, lakini ukweli unaposemwa lazima pia tukubaliane na ukweli. Ni kweli upande mmoja unaweza ukasema ukweli, lakini upande mwingine usikubaliane na ukweli. Na yeyote ambaye anasema uongo, baba yake ni Ibilisi. Ukiangalia Yohana Mtakatifu ile sura ya 8 na lile fungu la 44. Kwa hiyo wote wanaofanya uongo wanaashiria kwamba upande wao ni upande wa mwovu au baba yao ni Ibilisi. Sasa jambo ambalo tunatakiwa kulielewa kwamba ni kweli tunaweza tukazungumza ukweli, wakati fulani usipokewe kama tunavyohitaji, lakini ukweli mbegu yake ni bora zaidi kuliko uongo. Tunapojifunza katika hii jamii walifanya udanganyifu, lakini Biblia ilikuwa inaruhusu jamii yoyote ya Wakanani ambao walikuwa tayari kuachana na ibada ya sanamu na kumkubali Mungu kuwa Mungu wao, na sehemu yao watafanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Alikuwa tayari kuwapokea. Sasa hasara ambayo waliipata hawa Wagibeoni ni kwamba walikuwa na mali, walikuwa na nguvu, lakini walipofanya agano la amani na Waisraeli, cheo chao kilishuka kuwa wakatakuni na wateka maji, yaani vyeo vidogo sana ambavyo walivichukua katika jamii ya Israeli. Tukijaribu kukumbuka kwamba mmoja wa familia ambayo iliokolewa katika ule mji wa Yeriko ilikuwa ni familia ya kahaba mmoja ambaye ni Rahabu.
familia hii haikuishi maisha ambayo Wagibeoni walikuja kuyaishi. Kwa hiyo utagundua kwamba Rahabu alisema ukweli na kwa imani aliamini ataokolewa, na vivyo hivyo Wagibeoni wangesema ukweli na wakawa na imani wangeokolewa. Kwa hiyo tunaona gharama ya kusema uongo, wanaingia katika habari ya kuwa watumwa na watu wa chini. Kwa hiyo njia bora kwao ilikuwa ni kusema ukweli, ambavyo Israeli ilikuwa tayari kupokea ule ukweli ambao wangeusema, kwa sababu kama walikuwa tayari kumtumikia Mungu, hata Israeli ilikuwa tayari kuwakaribisha kuwa sehemu ya jamii yao. Asante Makolo. Ni wakumbushe tu wanadarasa kwamba kichwa cha somo kinasemaje? Kichwa kikuu cha juma hili kinasemaje? Udanganyifu wa kufisha. Kwa hiyo katika hili somo la kukubali ukweli, kwa mtazamo wangu na kwa lesoni na mwongozo wetu wa siku hii ya leo, ndipo kiini kilipo. Nimezungushia uongo. Hapa imetajwa mara nyingi sana. Afu akasema tangu wakati huo udanganyifu umekuwa sehemu ya asili ya mwanadamu, si tu kusema uongo kwa watu wengine, bali hata kujidanganya wenyewe. Kumbe kuna wakati tunajidanganyaga kweli, tunajitia moyo eti. Sawa, nisogee mbele kwa kusema kwamba kwenye Yohana 8:32 inasema, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka nini? Nayo kweli itafanyaje? Itawaweka huru. Naomba nisome haya maelezo kwa sababu ni mazuri sana na ninatamani tuyaelewe sote kwa pamoja. Yesu aliye kweli anatupa uhuru kutoka katika dhambi na kutoka katika udanganyifu wenyewe hasa. Tunapomruhusu Yesu kubandua uongo tunaoamini kwa urahisi kuhusu sisi wenyewe na watu wengine, tunapata uhuru ndani yake ambao hatuwezi kuupata sehemu nyingine. Kuna kisa kidogo ambacho tulikuwa tunahadithiwa tulipokuwa wadogo, kwamba palikuwa na watoto wawili. Wale watoto, mmoja akapiga mpira akamuua bata. Nakumbuka hicho kisa? Wangapi nakijua? Alipomuua bata, kaka yake akamwambia, sasa adhabu ni moja, au nimwambie mama akupige au wewe unanibeba kila siku tukienda shule. Basi kale kadogo kakaamua kumbeba kaka yake. Kaka akanambeba siku ya kwanza mpaka wiki. Sasa akaona huu ni mzigo kumbeba kaka, ngoja tu nikamwambie mama. Akaenda kwa mama, akaanza kujingata-ngata, mama, mpaka baadaye mama akamuelewa, akamwambia, mama, mimi ndiye niliyeua bata wako. Akamwambia, mbona nimeshakusamee mwanangu? Unajua nini kilitokea kwa yule kaka? Akarudia, nibebe sasa, nibebe unipeleke shule. Akamwambia, sikubebi leo sikubebi, kwa ujasiri, kwa sababu alishakuwa nini? Alishakuwa mkweli kwa mama yake. Kwa hiyo ukweli ukamweka huru. Ni kakisa kadogo ambacho tulikuwa tunafundishwa zamani, lakini hata siku hii ya leo tukatae tukubali. Ukweli unatuweka huru. Tunajua njia ya muongo ni fupi pia. Karibu Makolo kumalizia kipengele kinachofuata. Njia bora ambayo walitakiwa kuifanya wale Wagibeoni ilikuwa ni kuambia ukweli wana wa Israeli na hitaji lao kuu kutoka kwa wana wa Israeli kama Rahabu alivyofanya. Kwa hiyo walipaswa kuwasii wana wa Israeli katika hali ya ukweli kwamba jamii yetu inakaa karibu, si mbali kama walivyotengeneza. Walivaa nguo ukuu, wakabeba mikate ambayo imekaribia kuharibika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo viliashiria kwamba ni watu ambao wamejiziri na wako tayari, wamesafiri umbali mrefu. Lakini cha kusikitisha, baada ya siku 3 tu Israeli iliposonga mbele, wakawa wamewakuta na walishangaa sana. Ndipo utakapokuja kusoma ile Yoshua 9, makutano walinung'unika kwamba hawa watu wanafanya agano pamoja na sisi, mbona ni mwendo wa siku 3 tu tunawakuta? Kwa hiyo ilileta changamoto sana kumwamini kiongozi wao ambaye ni Yoshua, na pia kuamini watu ambao wako karibu na yeye. Lakini cha ajabu ni kwamba walifanya kwa sababu walikiuka pia amri ya Mungu ambayo ilitolewa katika Kumbukumbu la Torati 7 na lile fungu la 2. Lakini Wagibeoni walichokifanya pia walikifanya hakikustahili. Ndio maana sasa walitakiwa wangefanya katika njia ambayo ilistahili, wasingeishia kuwa watumwa na
wafanyakazi katika vyeo vya chini katika Israeli. Kwa hiyo kama wangemkiri Mungu na kusema kwamba nguvu za Mungu ambaye mnamtumikia tunaziona na tunazishuhudia, na sisi tuko tayari kuwa sehemu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo wangepewa ruhusa na kukaa katika usalama na kustawi na mali zao na familia zao. Kwa hiyo kwa habari ya udanganyifu, walivuna matokeo ya kila ambacho walifanya. Makole amezungumzia viongozi kwamba makutano aliwalaumu viongozi, na viongozi pale alikuwa ni Yoshua pamoja na wazee wa Israeli kwenye ile kuheshimu ahadi za pupa, ndio hicho kipengele anazungumzia. Sasa sisi kama sisi tunafanyaje sasa na viongozi wameshaamua? Ninataka nisemeje? Sisi kama washiriki tunapaswa kuwaombea viongozi waliopo kanisani, kwa sababu matokeo au maamuzi watakaoyafanya yatatuathiri sisi sote. Kwa hiyo wakati fulani tusitupe lawama sana, tunapaswa pia tufanyaje? Tuwaombee. Nimepigia mstari, midomo ya uongo ni machukizo kwa Bwana. Lakini pia uongo una matokeo. Mungu anasamehe dhambi, haondoi matokeo ya dhambi. Kwa hiyo inabidi tuepukane na uongo. Kuna maswali machache natamani tuyaulizane, natamani na pia mtazamaji uyafikirie na uwe na majibu nayo. Anasema, kwa nini Biblia inajumuisha visa vinavyopendeza vya viongozi wa Mungu wakifanya makosa? Je, hii ina athari kwa kiasi gani jinsi unavyoamini Biblia? Biblia inahusisha visa vyote vya mafanikio, vya kufaulu na kufeli. Kinyume na visa vingine ambavyo viongozi wanavifanya, ambapo wanapenda habari zao ni nzuri tu ndio zijulikane. Lakini Biblia imekuwa ni kinyume, kwamba yenyewe inahusisha visa vyote. Ni kwa nini basi inakuwa hivyo kwa kitabu cha Maandiko Matakatifu au Biblia? Ukisoma Timotheo wa pili sura ile ya 3 na mstari wa 15 hadi mstari wa 17, neno Bwana linasema kwamba na yakuwa tangu utoto umeyajua Maandiko Matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo pale ambapo wenzetu walishindwa, kwetu sisi ni maonyo, na walipofaulu, kwetu sisi inatutia moyo pia. Kwa hiyo ni muhimu yaandikwe yote. Kuna ups and down, kuna kupanda na kushuka, kuna kuwa imara na kushindwa kuwa imara. Kwa hiyo inatufundisha sisi kama tunaoishi nyakati za siku za mwisho. Nisogee kwenye swali lingine. Je, unaamuaje wakati unapopaswa kujitoa au kutoa ahadi na wakati unaopaswa kujizuia? Je, kuna njia gani mbadala za kutoa ahadi isiyoweza kubadilishwa? Ni kweli kwamba ni lazima tujifunze habari ya kutoa ahadi ambazo tunaweza kuzitimiza. Lakini kabla ya kutoa ahadi, kuna mwongozo ambao tumepewa. Biblia imekuwa mwongozo daima katika maisha yetu. Imekuwa ikitusaidia sana kuepukana na adha ambazo tungezifanya kama tungetumia uwezo wetu binafsi. Kwa mfano, kwa habari hata ya ndoa, Biblia imekataza kuoana na watu wasioamini. Kwa hiyo tunafanya uinjilisti kwa hiyo inatufanya tuwe aware kwamba kuna jambo linaweza likatokea ambalo lisilo halali na ambalo linaweza lisitupendeze katika maisha yetu endapo tutakiuka agizo la Mungu. Lakini jambo la pili pia, kuna mambo ambayo ni kweli hayajaandikwa, lakini tupate mwongozo wa Mungu katika kufanya yale maagano ambayo tunatamani kuyafanya, yawe ya kibiashara, yawe maagano mengine ambayo yanatufanya tuendelee kustawi katika jamii. Kwa hiyo ni muhimu kufuata mwongozo wa Mungu na pia kumwomba Mungu atuongoze katika kufanya mapatano au maagano yoyote. Asante.
Asante. Wakati tunafikiria sasa kujibu hili swali, ni uongo gani unaojiambia wewe mwenyewe, yani unajiambia uongo ambao unakuzuia kufuata kabisa mapenzi ya Mungu? Ni ukweli gani unaopaswa kuaminika badala yake? Kabla hatujajibu hilo swali, naomba niongezee jambo fulani. Kwenye kutoa ahadi, tunapaswa kufikiria kabla ya kutenda, tunapaswa kuomba muongozo wa Mungu, lakini pia tunapaswa tukumbuke Biblia hiyo hiyo imesema tusikawie kuzitoa nadhiri zetu. Kwa hiyo usiweke, wanasema usiseme kitu alafu baadaye ukasema hivi ni mimi ndio nilisema. Karibu kwa kujibu swali, ni uongo gani ambao umeshawahi kujiambia? Wakati mwingine tumekuwa tukijitia moyo kwa uongo. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba ni pale ambapo tunakuwa tunatoa visingizio. Wakati mwingine mtu akwenda sehemu fulani lakini siwezi, labda bado muda huko, unakuwa unajitia moyo kwa uongo wako. Kwa hiyo kweli ambazo tunatakiwa kubaki nayo ni kumwamini Mungu na kulisoma neno, kwa kusema kwamba ukimwamini Mungu kila kitu kinawezekana. Asante. Kwamba visingizio, hata wakati wa uchaguzi, kuchagua viongozi, mtu anaambia utakuwa kiongozi fulani, mimi mwaka huu na mambo mengi. Kwa hiyo anatoa visingizio. Au sisi vijana tunatakiwa tu tukafanya uinjilisti sehemu fulani, kusema tutafanya kesho bwana. Hayo mambo kuna hata kesho yanaweza yakafanyika. Kwa hiyo inabidi tuwe makini na hayo. Ahadi inayokinzana na mapenzi ya Mungu ni nini? Asanteni sana kwa kunisaidia. Ahadi inayokinzana na mapenzi ya Mungu ni uasi. Basi ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia katika somo zuri la Bobea Andikoni lenye kichwa kinachosema udanganyifu wa kufisha. Tunapotamatisha kipindi chetu, natamani ni kusomea maelezo haya ambayo Roho wa Mungu atayafasiri katika moyo wake kulingana na uelewa wako na mahitaji yako. Anasema katika kipindi ambacho mambo mengi, ipo katika utangulizi, turejea katika utangulizi sura ya peji namba 76. Anasema katika kipindi ambacho mambo mengi ni ya uongo na yaliyofunikwa, watu wana shauku ya kitu cha kweli. Historia katika Biblia inatupa changamoto leo kuwa waaminifu kuhusu makosa yetu na kuwa wakweli kwa visa tunavyosimulia. Kuna watu wanahadisia visa wanaweka chumvi, yaani akikwambia mafanikio yake hapo mpaka utashangaa. Anasema tunapaswa kuwa tayari kutambua makosa yetu ili tusirudie makosa hayo tena. Tunapofanya uamuzi usio wa hekima, Mungu ni mpole kwetu na yuko tayari kutusaidia kurekebisha uharibifu uliotokea kadri inavyowezekana. Katika kisa cha Mungu, tukishindwa kwetu anasema katika kisa cha Mungu, kushindwa kwetu hakutubainishi sisi. Neema ya Mungu ina nguvu ya kusamehe, kurejesha, kujenga upya na tunafanyaje? Na tunapokosea kutokana na kuchukua hatua isiyofaa. Tunapojifunza kisa hiki chenye changamoto ya Yoshua na viongozi wa Israeli, tunapaswa kuomba kwamba tutambue masomo yaliyomo na kupata ujasiri wa kutambua makosa yetu wenyewe na kujifunza kutokana na uzoefu wetu wenyewe. Inatupasa tukubali makosa na tukubali mabadiliko. Lengo la Biblia kuweka visa kwa uwazi ni kuonyesha nguvu ya neema ya Mungu, kwamba hata unapodondoka bado anakusamehe, hata unapohisi kuchoka anaweza akakupa nguvu. Niwashukuru sana walimu wenzangu, wanafunzi wenzangu kwa mjadala wa siku hii ya leo. Natumai tumebarikiwa. Natumai tutabadilika. Basi tukualike mtazamaji, tufumbe macho tuweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Baba na rafiki wa mbinguni, asante sana kwa somo zuri la siku hii ya leo. Tufundishe kukubali makosa yetu, tufundishe kuyaacha, tufundishe hata kufikiria kabla hatujatoa ahadi, tufundishe kuwaombea viongozi na sio kuwalaumu, tufundishe kuyasoma maandiko yako matakatifu kwa sababu yana visa vizuri vinavyotuongoza kuishi sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa siku hii ya leo, tunaomba utupatie afya njema na nguvu ya kuishi sawasawa na mapenzi yako, ili tukutane wakati mwingine kwa utukufu wa jina lako. Mtazamaji anao mahitaji yake, kampatie kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina lako Yesu tumeomba na kuamini na kushukuru. Amina. Mungu awabariki. Amina. Mungu awabariki. Amen.